Na wakulima wa paipai katika mradi wa kunyunyuzia maji wa Pekera katika kaunti ya Baringo wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mimea na matunda yao kuharibiwa na viwavi aina ya mealybug. Huku dawa hizo zikishindwa kudhibiti viwavi hao, wakulima wengi wameitaka ama wameikata mimea yao kabla ya wakati wa kuzaa au kunawiri. Hatua hii imesababisha upungufu wa matunda hayo katika soko mbalimbali na kuathiri pakubwa mapato ya wakulima. Kenge Shuhi anaarifu. Hii ndiyo taswira katika mashamba mengi kwenye mradi wa kilimo cha unyunyizaji maji wa Pekera, eneo la Marigat, kaunti ya Baringo. Wakulima wakifieka na kuikata mimea ya paipai baada ya mashambulizi ya viwavi wa mealybug. Ilianza hali last year, kitu around March. Na ndio imekuwa disaster kwetu sasa. Kitu kubwa ni kuwa inaathiri kuanzia chini, matunda hadi maua na majani. So inamaliza alafu inakausha. Hii ugonjwa imeathiri skimu nzima. Na tujui ni ililetwa na nini. Viwavi vya mealybug hupendelea maeneo yenye joto na unyevunyevu, eneo la Marigat ambalo ni kame na haswa kwenye mradi wa Pekera ukiwapa makao bora, gharama ikiwa kwa wakulima. Ukipanda paipai initially, paipai unafaa kuharvest miaka 4-5, lakini saizi haifiki kabisa. Hata hiyo mwaka mbili kula paipai imekuwa vigumu. Tumejaribu kubadilisha dawa, ukulima ya paipai imekuwa a bit expensive. Juu ya dawa maybe mara mbili kwa wiki, kila wakati unapiga dawa at least maintain. Na amejaribu kila aina ya madawa, amejaribu kila kuchanganya madawa tofauti tofauti. Amejaribu pia kutumia omo, wengine amejaribu kutumia hata hiyo kutumia hiyo pombe, lakini bado haijafanya. Uvamizi huu umewaacha wakulima wengi wakikadiria hasara na kuhangaika kukidhi mahitaji yao ya kila siku baada ya kitega uchumi chao kikuu kuadhiriwa. Mapato kwa kila ekari yamepungua kutoka shilingi 1,030 hadi kati ya shilingi 1,500 na shilingi 1,010. Nilikuwa natarajia kwa kila heka, kila wiki, inipee tani kama tani mbili, tani tatu. Na saizi, unafuna kilo 50, kilo 100. Unaweza pata saidi ya 10 bags, 15, lakini saizi yata kupata gunia 5. Juu, hiyo ugonjwa inaleme, inabidi tena unaenda kusota out, unaenda kuosha, upate ile safi at least, ndo upeane iende. So hiyo ndio kazi tuko nayo, extra nya tuko nayo. Kinachowasikitisha zaidi wakulima hawa ni kuwa licha ya kufieka mimea yao, viwavi hao wamebaki kwenye mchanga na kisha kuadhiri mimea mingine ikiwemo mihogo na maembe. Ukipiga miti, ikianguka inashika matawi yenye kwa chini. Na ikishika chini, yani uwezi imaliza. Aya mwenye amekata paipai, ukikata paipai kama kuna msitu kama hii kidogo, inaishi hapo. So ina maana hata wakati ingine ukijaribu kupanda, hawajasonga, watarudi tu pia kwa mimea. Ukiangalia saizi, kila mali imefyekwa paipai. Na inaelekea kwa nyanya. Baada ya kufika kwa nyanya, sasa sisi tumekwisha. Wanalalamikia kutelekezwa na serikali kuu na ya kaunti, wakisema hawajapata wataalamu watakaowapa suluhu. Huku wakitoa onyo kuwa wadudu hao wana uwezo wa kusambaa na kusababisha uharibifu mkubwa zaidi nchini. Tunaambia serikali, wafanye bidii, waje Marigat, waweze kufanya jitihada kila aina ya kuona kwamba huyu mdudu amekabiliwa kutoka mimea na katika misitu. Tunaomba serikali wasipochukua hatua kwa hii changa, imekuwa national disaster hii kitu. Na imehama kwa nyanya, kwa marakwe, hata kwa miti imehamia kila mahali. So tunaomba serikali wachukua hatua haraka haraka kabla haijaenea zaidi kwa kaunti zingine. Uvamizi wa mealybug umeuacha mradi huu wa unyinyizaji wa Pekera ulioanzishwa mwaka wa 1954 katika hatari ya kuanguka iwapo serikali na watafiti wa kilimo hawatapata suluhu kwa mapema. Ken Gashuhi, KTN News. Na viongozi kutoka